bwana. Habari gani? Nzuri sana. Tuimbe, tucheze sote. Kiswahili ni lugha ya Afrika. Sema jambo. Kiswahili ndiyo lugha yetu ya Afrika. Upende usipende utapenda kwa hakika. Michael Jackson kaimba Kiswahili. Lionel Richie kamfuata ni wa pili. Mukae hivyo hivyo siku zote kwa amani. Maisha Afrika yatakuwa na thamani. Tuimbe, tucheze, tuseme Kiswahili. Supu ya uyoga ni tamu kweli kweli. Hop, hop.